Tayarisha kukimbia Chicago Marathon itafanyika tarehe 9 mwezi wa 10. Tarehe yangu natarajia kukimbia muda bora kushinda ile nilisha kukimbia, niandike my personal best, na hiyo mbio sijawahi kukimbia, ni mara yangu ya kwanza. Hii itakuwa world major yangu ya kwanza, na nadhani nataka nikiingia world major nisitoke world major tena nibaki tu. Currently I'm preparing for a race in Paris, which is on the 9th. The name of the race is called the Paris 20K. So it's in Paris and it's on October 9th.